Mheshimiwa Rais Daktari William Samoei Ruto kwa sababu ya mabadiliko ambayo tumeona amefanya. Ni kweli kwamba kwa sasa tumeona kwamba amekuwa wa kuwasikiza wananchi, na kama kitendo alichokitenda jana cha kuwafuta mawaziri wote kilikuwa mojawapo ya mambo ambayo wanagenzi walikuwa wamemuomba kufanya. Tunamshukuru kwa sababu baadhi ya mawaziri wale ndio walikuwa naleta sifa mbaya kwa serikali yake. Tunakumbuka juzi tuliuona mwingine anazunguka katika maredio na runinga akitueleza kwamba yeye huwa havai saa ya pesa nyingi, ni saa tu ya shilingi 900. Wakati anasema hivyo anatuambia pia yeye hufunga tai ya shilingi 20,000. Kutosha akasema kwamba mshipi wake ni wa 50,000. Na zaidi ya yote kiatu anachokifaa sio cha pesa nyingi lakini ni 80,000. Jameni, tunaweza kuona maringo ya aina hiyo ambayo yanasemwa na waziri ambaye analipwa na fedha za umma, ambaye ni kodi ambayo imelipwa na mama ambaye hakuweza kujipa chakula cha jioni. Jambo hilo likawa ni la kuleta fedheha kubwa kabisa, na ndipo tunamshukuru rais anapoenda kutazama je jinsi atakavyo liunda tena baraza la mawaziri. Mawaziri kama hao hafai kuwaleta katika serikali yake, kwa sababu wale wanaendelea kuleta sifa mbaya, wanaenda kuleta dhihaka na pia wanawaudhi wa Kenya. Basi kuna wengine ambao wamepatikana hapa na pale, walikuwa ni wenye kuleta vurugu kati ya mawaziri wengine, wengine wamemkosea hata naibu wa rais heshima. Mambo kama hayo ni mambo ambayo yanastahili rais ayalenge anapoenda kuunda baraza lingine. Kama kuna mtu yeyote kati ya wale ambaye amepatikana na kashfa yoyote ile, wasikuruhusiwe kuwa katika lile baraza. Na pia kama nilivyosema jana, Mheshimiwa Rais, usibanwe. Kenya hii ina Wakenya milioni 50. Na wengi wao wanaweza wakafanya zile kazi na wakazifanya vizuri hata kuliko hivyo. Lakini anapoendelea kuunda baraza lake na kuliwaza, ni vizuri tumkumbushe rais kwamba kuna mwaka wa 2027 ambapo kutakuwa na uchaguzi. Na yale mambo ambayo atakayofanya sasa yatakuwa na uzito mkubwa pale katika mwaka wa 2027. Tumkumbushe kwamba kuna wengi ambao, kwa sababu tumeona fununu kana kwamba anakusudia kuleta wengi, hasa kupitia maneno yake alisema atafanya mazungumzo na baadhi ya vitengo vingi. Tungetaka tumwambie kuna wengi ambao wamezoea kuletwa katika serikali kupitia milango ya nyuma, na kila wanapoingia katika serikali wanaleta hasara, fujo na fitina katika zile serikali. Yeye mwenyewe rais ni shahidi mkubwa kwamba kuna wengine walioingizwa katika serikali ya Uhuru ambao walileta vurugu na ikaleta utengano mkubwa kati yake na rais. Tunakumbuka hata wakati wa Kibaki mambo yalikuwa ni vile vile. Kwa hivyo sasa anapoenda kulenda na kuunda baraza lake la mawaziri, tunamuomba rais, kumbuka yale mwaka wa 27 kutakuwa na uchaguzi. Kuna wale waliokuchagua ambao waliamini maono yako, ambao waliamini kwamba wewe ulikuwa uipeleke Kenya mbele, lakini sasa ukiwaleta wengine ambao kabisa hawakukuamini, hasa hata ulipokuwa ukitangaza yale mambo ambayo ungetufanyia, basi wachunge wale, usije kwa Waswahili tunasema uende ukapeleka mzinga nyumbani ukakuta kumbe ulibeba mzinga na ndani yake kuna nyuki ambao wataleta fujo. Basi baada ya hayo pengine tuseme kutu kwamba hata katika mambo haya ambayo rais anafanya, ni vizuri tumuombe tu kwa heshima kwamba kuna sehemu ambazo zilimpigia kura, pia katika mipango yake angalie apange vizuri, ndio sehemu zile zisione kana kwamba pengine zimetengwa na huenda basi zikabadilika. Kuna ni vizuri pia tumwambie kwamba kuna jambo la kuaminiana ni jambo la maana sana. Na Mheshimiwa Rais, hata unapoendelea kuunda hapa na pale kuzungumza na wengine, kumbuka kuna watu wengine ambao watakudanganya tu kwa mdomo lakini kwa roho hawako ndani pamoja nawe. Mwisho kabisa,
haitakuwa vizuri sana picha tunayoendelea kuiona katika taifa hili, ambapo tunamuona ni kana kwamba rais na naibu wake hawavuti pamoja, kila mmoja anavuta upande wake. Na ni vizuri tuseme, kwa sababu tuliwachagua wakiwa wote wawili, ni vizuri waendelee kufanya kazi wakiwa wote wawili pamoja, wasaidiane, kwa sababu kulingana na katiba naibu wa rais ndiye msaidizi mkuu wa rais. Kwa yote tunawamtakia kila laheri. Tumeona mabadiliko yanayoendelea kufanya, na tumkumbushe kwamba mabadiliko hayajaisha kama bado hajaingia katika bunge la taifa la kitaifa, na akabadilisha uongozi ambao uko huko, uongozi ambao umezoea kuwakemea Wakenya, kuwazungumzia kwa maringo na madahiro, wale ambao wameendelea kuchochea vita katika taifa hili kwa kuwazungumzia wale vijana Gen Z kwa madahiro na mambo ambao ni maringo makubwa. Tafadhali, tungetaka kumuomba rais, umemalizana na baraza, umeingia katika kitengo cha polisi, sasa ingia bunge nako kule, fanya mabadiliko, nenda katika seneti, lakini kama kuna matatizo pale, badilisha ndio tuweze kuendelea. Wakenya wanakutegemea wewe, wewe ndiye rais wetu. Asante. Mimi si naona unajua, hakuna mtu alizaliwa akiwa mwanasiasa. Kila mmoja ana tajriba yake, iwe wewe ni mwalimu, wewe ni karani, wewe ni pengine ni mhandisi. Isiwe kwamba kwa sababu mtu ameingia katika siasa pengine atatengwa katika kuwateua mawaziri. La, ana tajriba yake ya aina fulani. Unajua, wengi wetu hatukuanza maisha katika siasa. Kuna ile tajriba ulionayo, experience ambayo umeweza kuipata kwa miaka, ambayo itamfaa rais. Kwa hivyo mimi siwezi nikasema, ninafikiria isiwe tu ni kuangalia mambo ya wanasiasa, pengine rais angalie jinsi mtu anavyo, sifa za mtu. Kama wewe una kashfa, basi uondolewe. Kama wewe ni mtu mwaminifu, basi upewe nafasi. Kama ni wewe mtu ambaye ana tajriba, pengine umeonekana kufanya, unajua kuna wengine pale ambao wamefanya kazi nzuri sana, wengine wana matatizo hapa na pale, wengine wamesikika kuwa katika kashfa fulani. Hao ndio tunasema rais, Kenya ina watu wengi milioni 50, na kila wengi